Guys, mane wali wakari video kena rabia wanaka trending. Mbe wasa jamleke lao na mwe. No watu ya gala mwana wabandi. Like at least pretend. Na mwana wa muno na jani love wetio. Imagine. Na nae na mwa wala dala wala wagama tini na boyfriend ne girlfriend. Ebi tu vya surprise ebi, mwadi vivuteko. Kuwe vya dalo mtu wawela tana sala u. Actually mweno video, nalabia ono no, umfuka wea wade, nalabia wengeli ya kabaga kwa mkazi. Nyenda jiba teila keno video mjilabi. Nyenda bandi wa preingila waneno, mjajilabi. Gweje tegeleze nyo. Wali uo kabaga kabade kutebo. Guy, we were there today. Even now, the girl you're dying in love. Man, become mama. Sorry. If you ever own a trouble, I was in Bagama Magala, but one way. Bulirunaku, Mulame Baga, Valentine's Day. Actually, I'm a day, a Magala, Valentine's Day, to go Magabi, I will not be noticeful, and now Magali, Valentine's Day. Singa wa Gambia. I love my vibe every day. No be mukolelo ololala. Muluna kuru tabi waganti no udioma ina kulaga showbiz. Yeah. Chesa woka. Kalewa ambi sorry. So sorry. Ni mulezi kwezi. Nalabi bakuita Hamza. Oina bad manners. Nizo choku disappointinga omuwala. In public. Uduwa mbwanyo mwana.